الرحيم الحمد rahim رب rabi lalamin wanusali على أشرف الأنبياء والمرسلين walmursalin محمد muhammad عبد الله عليه أفضل الصلاة waatamu taslim وعلى alih wasahbihi ajmacin ama baad leo mungu akipenda tutajifunza somo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu ni somo ambalo linahitajika kufahamika na kila mwislamu kwa sababu ni jambo ambalo linatotokea kila siku katika maisha yetu nalo na jambo hilo ni namna ya kumwosha maiti na namna ya kumkafini yani kumvika sanda lakini na namna ya kumswalia haya mambo matatu ni mambo ya msingi ya muhimu sana kila muislamu kuyajua haipaswi tu shekhe ndo ajue bali jamii kwa ujumla mdogo mkubwa mzee kijana wanapaswa kuyajua haya mambo wakati tunapozungumzia uh, masomo haya tunaanza kabisa moja kwa moja na namna ya yakumwosha maiti katika kuosha maiti kuna vitu muhimu sana ambavyo vinatakiwa vikamilike ambavyo vinaitwa eh, mkawinatril hivi vitu ambavyo ni vifaa vya kumwoshea maiti ambavyo ni vinapaswa kuwepo katika sehemu ya kuosha na kitu cha kwanza kabisa ambacho kinachotakiwa kuwepo ni mkasi mkasi huu utatumika katika kukata nguo au kum, kumkata uh, kukata nguo za maiti zile ambazo amekufanazo ikiwa kama haikuwezekana kuzivua kwa njia ya kawaida jambo lingine ni mashine ndogo ambayo inatumika kwa ajili ya kunyolea nywele za makwapani kanakuwa ni kadogo ambako kanafunga na kiwembe kanaweza kakanyolea eh, nywele za kwapa na jambo lingine la tatu katika vifaa vya kutumia katika kuosha ni mkasi mdogo ambao unatumika katika kunyolea masharubu masharubu ni nywele zinazoota juu ya mdomo wa juu au wenyewe wanaziita na eh, kifaa kingine cha, cha nne ni kitu kinaitwa asidir ar hii inasimama nafasi ya sabuni yaani mkunazi mkunazi huu eh, unachanganywa na maji kwa kiasi ya kikombe kidogo ambacho kinatumika kama kunywa maji au matumizi mengine lakini ni kikombe kidogo kinachanganywa na, ure, na, ure mkuna, na, na, na na maji yani, yani mkunazi na maji vinachanganywa pamoja na kifaa kingine cha tano ni alkafur alkafur ni aina fulani ya marashi ambayo yanachanganywa kwenye maji kwenye ndoo ya yake na inatumika kama vile tutakavyozungumza na jambo lingine la sita katika vifaa ni kitu kinaitwa e, alkumama alkumama ni kitambaa ambacho kimetengenezwa rasmi kama vile wanavyovaa madaktari kinafungwa mdomoni na pua alafu kinakamba inakuja kwenye masikio uh, anatumia mwoshaji katika kuosha na jambo lingine kifaa kingine cha saba ni alkafaz lafaz Al ni groups, ambazo zinazovaliwa kwenye mkono wakati wa kuosha na kifaa chetu cha nane ni alhirqa ni kitambaa kitambaa hicho kinazungushiwa kwenye mkono wa yule mwoshaji wakati wa kumchambisha mayiti hivi vilikuwa ni vifaa ambavyo vinavyotumika katika kumwosha mayiti tukienda katika kumwandaa maiti sasa tayari vifaa tunavyo tunaingia kwenye chumba cha mayiti tunamkuta maiti amelazwa tunafanyaje jambo la kwanza kabisa uh, unatakiwa uandae ndoo mbili ndoo moja unachanganyia una, unachanganya mkunazi pamoja na maji na ndoo nyingine unachanganya kafur pamoja na maji kwa hiyo zinakuwa ni ndoo mbili ambazo zinajitegemea kila ndoo kivyake jambo lingine uh, la tatu eh, tumezungumza kuchanganya mkunazi na maji na tukazungumzia kuchanganya eh, kafur na maji na jambo lingine la latatu eh, yule anawekewa stara. Anawekewa stara ambayo inayomstiri baina ya kitovu na magoti yaani sehemu zake za siri zisionekane kwa sababu katika kuosha ni haramu maiti kuonekana sehemu zake za siri jambo lingine la nne katika kumwandaa maiti ni e, kumvua zile nguo katika kumvua zile nguo kuna aina mbl uh, kuwepo uwezekano wa waku, kuzivua kwa njia ya kawaida na ma iwe haiwezekani kuvua zile nguo ikiwa haiwezekani kuvua zile nguo tunatumia ule mkasi kumkata upande wa kulia na upande wa kushoto na kuzikunja zile nguo katika upande wa chini na kumnyanyua yule majit, ili tuweze kuzitoa zile nguo tukifanya hivo tunakuwa tumeshamvua nguo zake baada ya hapo kitu cha kuzingatiwa ni kwamba yule mait asiangaliwe yani uchi wake yani utupu wake usionekane na jambo lingine la sita ni taln mafasil tunaanza kumlainisha yule mait viungo vyake pengine alikuwa amekauka kwa hiyo viungo vinalainishwa kadiri ya hali na kama viungo vyake vitakuwa viko vizuri na vinaelekea uwezekano wa kumwosha kiwa vile pia ni sawa kwa sababu kuna wengine anawekwa mochwari wanakaza kiasi kwamba labda utamvunja kama utahitaji zaidi uh, jambo lingine la saba baada ya kuwa tumelainisha viungo vyake hab tunatumia vile vifaa vyetu ambavyo tulivyovizungumza tunanyoa nywele zake za makwapani kama alikuwa na nywele nyingi na e, sehemu yetu ya nane katika namna ya kumwandaa yule e, tunamnyoa uh, nywele za masharubu kama yalikuwa ni marefu tunatumia kamkasi kale kadogo tukazungumza kwa ajili ya kukata masharubu yake na kuyapunguza kisha baada ya kumaliza maandalizi hayo yule maiji wale wanaomsaidia tunawaambia wamkalishe maiti nusu mkao nusu mkao maanaake tunanyanyoa mabega yake anakuwa kama vile amekaa yule mwoshaji sasa anakwenda kwenye tumbo lake anafinyafinya lile tumbo polepole makusudio ya kufinya lile tumbo la yule mayit wakati amenyanyuliwa ni kwamba ni kutaka kile chakula ambacho amekitumia katika muda wake wa mwisho katika mwisho wa maisha yake kiweze kutoka na baada ya hapo e, sehemu nyingine ya kumi katika yale maandalizi ni kwamba yule anayeosha kwanza kisha anavaa anafunga kitambaa kwenye mkono wake wa kushoto alafu anaingiza, anaingiza mkono wake katika sehemu zake za siri za yule majit. kisha kuna miminu wa maji mengi anamstanjisha au anamchambisha yule jambo lingine la mwisho kabisa katika eh, namna ya kumwandaa ni kumtawadhisha na kumtawadhisha ni udhu ule wa swala ambao ataoshwa mikono yake kisha baada ya kuosha mikono yake atasukutuliwa mdomoni yule moshaji anavaa kitambaa anapitisha kwenye mdomo anapitisha kwenye mapua na anamwaga majias safaadayaonaosha usowake baadaya kuoshwausouambao tunautaaakma tunasai unaosha wa wakulia mpaka kwenye fundo mbili mkono wake mpaka kwenye e, fundo mbili kisha, kisha kichwa na masikio akimaliza hapo inaoshwa miguu yake mguu wa kulia kisha mguu wa kushoto hapo tunakuwa tumemaliza hatua ya maandalizi sasa ya kuosha hatua inayofuata tunakwenda sasa uh, kumwagia maji namna ya kumwosha maiti kumegawanyika katika kuko katika sehemu kuu tatu kumwosha maiti kuko katika sehemu kuu tatu sehemu ya kwanza ni kumsafisha maiti kwa kutumia uh, ule mkunazi ambao tumeuchanganya tunachukua sehemu ya kwanza kabisa katika sehemu sehemkuu tatu tunachukua maji lile povu la mkunazi tunaanza kuosha yani kichwa chake hiyo lile povu linakaa nafasi ya sabuni sehemu ambazo eh, mkunazi hamna tutatumia sabuni ya kawaida ima ni yakunukia ya kunukia lakini tutaanza kumosha nywele zake na kichwa chake vizuri huko tunamwaga maji kama kawaida baada ya hapo tukishamaliza kuosha uso tunaenda katika upande wake wa kulia wanaita Miami Nul mayit. upande wake wa kulia tunamwaga maji vizuri kabisa kiasi kwamba analoana yule mayit na kisha tukishapanda tukishamwaga upande wa kulia tunakwenda upande wa kushoto tunamwaga baada ya kumiminia maji upande wa kushoto kiasi kwamba kaloana upande wa mbele e, wale wanamsaidia e, kuosha e, wanamnyanyua yule maiti ili waoshe na upande upa, upande wake wa kulia eh, kwa nyuma ya mgongo na upande wake wa kushoto kwa nyuma ya mgongo awamu hii tunakuwa tumemaliza kumwagia maji na kumuosha maiti kumosha hapo sasa kinachofuata ni kumsugua yule majita na hilo jambo analifanya yule mwoshaji kwa hiyo atakuwa anakuwa amevaa gloves kwa hiyo anaingiza mwili anaingiza mkono wake kwenye mwili wa majit anamsugua sehemu zote kuhakikisha hakuna uh, uchafu kama vile vile ambavyo mtu anavyooga akiwa peke yake mwenyewe kwa hiyo mkunazi unatumika kama nafasi ya sabuni sehemu ambapo uh, labda pingine unapatikana na kuna baadhi ya sehemu mkunazi upatikani kwa hiyo itatumika kama sabuni kwa hiyo sehemu uh, awamu ya pili inayofuata ni ya kumwondoa lile povu yule majit kwa hiyo kazi itakayofanyika ima ni kwa mpira au kwa kifaa maalum ambacho kina press maji kwa pressure kwa ajili ya kumwondoa lile povu la mkunazi au povu la sabuni baada ya hapo kunafuatia josho la mwisho ambayo ni awamu ya mwisho e, faida ya nini faida ya kafur kwanza kabisa ina harufu nzuri kwa hiyo ni sehemu kama ya marashi na faida ya pili inamfanya yule mayit aweze kukaza mwili wake kwa sababu ina virutubisho ambavyo vinasaidia ngozi kudumu kwa muda na faida ya tatu ni kwamba ile kafur inasaidia maiti kutoka kushambuliwa haraka akiwa kaburini kwa uwezo <coughs> wa mwenyezi mungu kwa hiyo eh, baada ya kumalizika hii hatua kuna baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu kwa mwislamu kuvijua jambo la kwanza kafur ani, ana maiti maji ya kafur ya na, ya, anaoshwa maiti kwa mara moja tu jambo lingine Uh, pamoja na safari yote ya kumosha maiti kitu muhimu kinachoangaliwa ni kuto kuonekana tupu yake ama kifua miguu inaweza ikaonekana lakini mabaina assura uh, wa rukubateni kati ya kitovu na, na, na magoti hapa katikati lazima kuhifadhiwe kisha uh, kulu ma yuad kila kinachopelekea Kuewe, kila kinachopelekea wewe kuto kuridhika vile, vile maiti haridhiki hiyo kisichomridhisha aliyekuwa hai pia na wewe naosha au nyemo chumbani kuto kueneza sii ambazo meziona, kwa kwaule kwa yule maiti jambo lingine wapenzi watazamaji ni kwamba hatua ya mwisho kuosha ni kumkausha yule maiti. Na kumkausha, kumkausha maiti ni kuleta ima nitauro au shuka au nguo yoyote iliyotumika katika kumwosha inafunikwa juu ya ile mbichi alafu ile mbichi inatolewa kupitia upande wake wa miguu au upande wake wa kichwa kwa sharti sehemu yake sehemu zake zasiri hatua nyingine sasa tunakwenda kumvishaantunamamisha uh, na kumpeleka kwenye meza kwaajili ya kumvisha, kwa kumvisha sanda. bila shaka mtazamaji tuko pamoja eh, sanda ambayo anayovishwa majit, imegawanyika katika sehemu mbili kuna sanda ya mwanaume na kuna sanda ya mwanamke sanda ya mwanaume ni majamvi matatu au ni nguo tatu au ni shuka tatu zinazolingana kulingana na urefu wake na sanda ya, ya, ya mwanamke ni nguo tatu pamoja na ya juu na ushungi wake hiyo jumla mwanamke anakuwa na sanda tano ma ma mashuka matatu ya kawaida kama ya mwanaume na pamoja na ushungi kwa hiyo sanda ya mwanaume na sanda ya mwanamke ni tofauti kwa hiyo kama aliyekufa ni mwanaume tutamzika katika nguo tatu nyeupe kama alivozikwa kama alivyovishwa mtume wetu muhammad sallallahu alaihi wasallam na hilo ni ni jambo la kwanza kwa hiyo katika kumvisha sanda maiti tunahitaji kuipata sanda yenyewe ima ni ya kiume kama aliyekufa ni mwanaume au ni ya kike kama aliyekufa ni mwanamke kama tulivyotangulia kusema jambo lingine ambalo tunalolitaka ni kitu kinaitwa tuban tuban ni nguo ambayo ima ni pamba au ni nguo ambayo inatangulia kuwekwa juu ya zile juu ya zile sanda zetu tatu alafu maiti anawekwa usawa wa sehemu zake za siri ili nguo e, hii au kitambaa hiki kinasaidia kuto kuchafuka sanda ikiwa kutakuwa kuna chochote ambacho kitakachotoka katika sehemu za siri za maiyit kwa hiyo ni kinga na ni ngao ambayo inayozilinda zile nini zile zile sanda lakini pia miongoni mwa vifaa vinavyotumika katika katika sanda ni kitu ambacho kinachoitwa Arbitwa. Arbitwa ni kamba ambazo zinazofungwa mait baada ya ku, baada kukafiniwa na hizi sanda zinategemeana na yule aliyekufa kuna wengine anakuwa na mili mikubwa anakuwa na mwili mdogo kwahiyo ima ziwe ni saba kama mwili wa maiti mkubwa au ziwe ni kamba e, tano au kamba tatu na kisha baada ya hapo miongoni mwa kitu ambacho kinatakiwa katika kumkafini maiti ni marashi haya marashi yanapakwa, anapakwa maiti wakati kabla hajavikwa sanda bimaana anapakwa katika viungo vyake vya kusujudu kama tunavyojua wapenzi wa islamu viungo vya kusujudu mwislamu ni saba uso paji lake la uso halafu napua lake paji na pua, rake, pua ni kiungo kimoja mikono miwili magoti mawili na uh, ncha za vidole vya miguu kwa hiyo hizi sehemu yule maiti anapakwa yale marashi na hii ni maiti kwa sababu eh, ya viungo vile vilivyokuwa vinasujudu na baada ya hapo tunaelekea katika, katika kumvika sanda ikiwa ni hatua ya mwisho ya kumuosha maiti na kumvika sanda maiti analazwa kwenye zile sanda tatu kama ni mwanaume kisha inakunjwa akiwa na ile stara yake kisha inakunjwa ile ile sanda ya juu aliyoilalia upande wa kulia inapelekwa mpaka katikati ya maiti au mwisho kama itakuwa, ni, kama itakuwa ni kubwa yani mpaka upande wa kushoto kisha inachukuliwa ile ya kushoto inakuja inafungwa mpaka upande wa kulia kama ni pana kisha inanyofolewa ile stara ambayo iliyokuwa imemfunikai wakati wa kutaka kumkafini ikishatolewa sasa inafuata sanda ya pili mkono wa kulia kisha nakuja mkono wa kushoto mpaka zote tatu zinakamilika maiti wetu tumeshamstiri na tumeshamvika sanda kinachotakiwa sasa ni zile kamba zetu ambazo tulikuwa tumeziandaa kwa hiyo kamba ya kwanza inafungwa kwenye miguu kamba ya pili inafungwa katikati kamba ya tatu inafungwa inafungwa eh, kwenye kichwa lakini kabla haijafungwa kamba kwenye kichwa kunabakia kitu kimoja ambacho eh, kinajuzu kufanyika ikiwa ndugu wa maiti watakihitaji nacho ni kuja kumwona jicho la mwisho yule maiti kwa hiyo wale wanaomwandaa maiti wanaweza wakaacha wataacha kichwa wazi kisha uh, baada ya kuacha kichwa wazi wale ndugu wanaotaka kumwona maiti wanakuja kumwona miongoni mwa mambo yanayofanyika kumuona yule maiti ni kumbusu lake la uso na na kumsalimia kama ilivyofanyika kwa mtumi wetu alaihi wasallam. ndugu zangu katika imani kikweli ni mandhar mazito ambayo yanatusubiria ni wajibu kwetu sisi tufanye tauba kwatunafanya alafu tuombe msamaha na tujibidishe katika kufanya ibada baada ya hapo yule maiti anafungwa na ule ndio mwonekano wake wa mwisho hapa duniani kitu kinachofuata wapenzi wa tunakwenda kumalizia darasa letu ambalo ni kumswalia kwa hiyo katika kumswalia maiti kuna swala ya maiti ina takbira 4

صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد هذا هو التكبير عنه هذا هو ما نريده kisha nakuja takbira ya tatu takbira ya tatu ni kumwombea maiti yale ambayo ni mema unayotaka kumwombea nayo ni kama vile livyosema mtumea kwamba llahuma firlahu wa wakrim nuzulhu wawsimdhalhu wsilhu bilmai wthal wlbaradi wanahi min adhunubi wlkhataya mpaka mwisho wa hii dua kisha unaongeza mwenyewe yale unayoyataka yaheri ambayo unayataka una, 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 mwenyezimngu amfanyie maiti na Uh, takbira ya mwisho kabisa ni takbira ya nne ambayo ikishatolewa takbira ya nne ikishatolewa takbira ya nne yule imamu anapumzika ana, kidogo ana, ana, kama sekunde tatu nne alafu anatoa salamu kwa hiyo takbira ya nne hamna dua hamna chochote ni salamu moja ya upande wa kulia ambayo ni assalamu alaikum warahmatullahi ana upande wa kulia kisha narudi maiti tunakuwa tumemaliza kinachofuata ni kwenda kuzika penzi muislamu hii ndio eh, hili ndio darasa letu muhimu ambayo tumekusudia leo kulisema lilikuwa linazungumzia mambo matatu kumosha maiti kumkafini na kumswalia tunamwomba mwenyezimungu atupe mwisho mwema awasamehe ndugu zetu wote ambao waliotutangulia awape afya njema wazazi wetu ambao wako hai na wale ambao wameshatutangulia Mungu awasamehe lakini pia allah wa wataala awalipe kheri hawa waliojitahidi kufanya kazi hii hadaad haa